dhambi ya upia wa ndani ati yeye alipiga frimbi kwa bunge. Ati yeye alipotosha nidhamu ya bunge. Lakini mimi Raila Odinga nimekuwa mbunge kwa miaka 20. Na mimi najua kila mara katika bunge mbunge ana haki ya kusimama kwa hoja ya nidhamu, kuambia bwana spika nidhamu, mpaka spika ampatie fursa ya kuongea. Maana yake inaweza kuwa kuna nyoka ndani ya bunge, nyoka karibu imeuma mtu, ndio unamwambia bwana spika nidhamu, bwana spika, mpaka kuambia ni kitu gani useme. Lakini alipokataza bwana Mandai na wenzake kusimama kwa hoja ya nidhamu, ndio wakaanza kupiga firimbi. Pigeni firimbi, pigeni firimbi. Hiyo kilio cha frimbi kama mbio la mgambo, na mbio la mgambo ikilia, ikilia sasa. Bana, hiyo ilikuwa ni kumwambia bana Mturi ya kwamba kuna maneno ambayo yameenda tenge, ambayo nataka yarekebishwe. Lakini sasa badala ya bana spika kumpatia nafasi, yeye akasema Mungu hawezi kusimamishwa, ati rais ni Mungu. Manake Mungu peke yake ndiye anaweza kuzuzuliwa. Sasa dhambi ya upia wa ndani kulikuwa hakuna, na bwana spika anaamua ati yale ambayo wa ndani alifanya akae nje ya bunge kwa mwaka moja. Wakaje wa Ugunja, mlimchagua mbunge, mkuchagua mchagua mbunge, mkuchagua alispika anasema mwaka moja. Mimi nimekaa kwa bunge miaka 20, kama kuna ile hatua ya nidhamu, siku moja, siku mbili, zaidi wiki moja, lakini sijaona tangu nikae kwa bunge mbunge anatolewa kwa bunge kwa mwaka moja mzima. Na ndio sababu mimi nataka kutoa pongezi kwa wabunge wote wanaitwa the Frimbi group, wale ambao walipiga frimbi. Ni mashujaa, ni mashujaa, ni mashujaa. Wao wote wapaa Medina wakupiga frimbi. Sisi wakati ingine tulipokuwa kule kama Ford Kenya, tulienda kwa bunge na tukamwambia bwana spika, no reforms, no budget, no budget, no reforms, no reforms, no reforms. Na tulisimamisha kusomwa kwa bajeti siku mzima. Kwa hivyo hawa ni wanajeshi wetu ambayo wamerudi hapa sasa na sisi, mpaka sisi tutoa heshima kwao na tuonyeshe serikali ya Jubilee ya kwamba ODM yuko tayari.